Imekuwa ni kawaida sasa kwa upande wa waamuzi kuchukuliwa hatua na kamati ya masaa 72. Pale mwamuzi ambapo unakwenda kiutofauti ama unakosea mara kwa mara, basi utaona tu kwenye upande wa kamati ya masaa 72 wanatoa taarifa juu ya mwamuzi husika kufungiwa pale ambapo anakuwa anashindwa kutafsiri sheria vizuri za soka. Sasa kunani na kipi kinachoendelea utakwenda kufahamu hapa, lakini kabla sijakwenda kukuangazia taarifa hii kiundani, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Ni taarifa inayozua mjadala mkubwa katika soka la Tanzania baada ya muamuzi Ahmed Arajiga kufungiwa kwa muda wa miezi mitatu kufuatia maamuzi yake katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliokutanisha Simba dhidi ya Azam. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya mamlaka za soka, kamati maalum ya nidhamu inajulikana kama kamati ya masaa 72 tayari imemwandikia barua rasmi mwamuzi huyo ikimtaarifu kuhusu adhabu hiyo ya kufungiwa kuendesha mechi za soka kwa kipindi cha miezi mitatu. Taarifa zinaeleza kuwa sababu kubwa ya kuchukuliwa hatua hiyo ni kile kinachodaiwa kuwa kushindwa kutafsiri ipasavyo sheria za mchezo katika tukio muhimu lililotokea wakati wa mchezo kati ya Simba na Azam. Katika tukio hilo, Simba walidai kwamba walipaswa kupewa penalty ya wazi baada ya mchezaji wao kuangushwa ndani ya eneo la hatari. Hata hivyo, muamuzi Ahmed Arajiga aliamua kuendelea na mchezo bila kutoa penalty, jambo lilozua malalamiko makubwa kutoka kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Baada ya mchezo huo kumalizika, tukio hilo lilichambuliwa kwa kina na kamati husika ya waamuzi na nidhamu. Kwa mujibu wa taarifa hizo, kamati ilifanya uchunguzi wa kina kwa kutumia video ya tukio husika, lakini pia ripoti ya muamuzi, lakini pia ushahidi kutoka kwa waamuzi wasaidizi, lakini pia tathmini ya wataalamu wa sheria za mchezo. Baada ya uchambuzi huo, kamati ilifika hitimisho kuwa muamuzi huyo hakutafsiri sheria za mchezo kwa usahihi katika tukio hilo muhimu. Baada ya uamuzi huo kufikiwa, barua rasmi ilitumwa kwa muamuzi Ahmed Arajiga ikimjulisha kuhusu adhabu yake. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba muamuzi huyo amefungiwa kwa miezi mitatu, hatapangiwa kuendesha mechi ya mashindano yoyote ya hapa nchini, lakini pia anatakiwa pia kujifanyia tathmini baada ya kurejea tena kwa wakati mwingine. Uamuzi huo tunafahamu utaibua mjadala mkubwa sana miongoni mwa wadau wa soka, lakini jambo hilo limekuwa ni kawaida kwa upande huu. Hatua hii ya kumfungia mwamuzi huyo kwa muda huo inaonekana kwamba ni ujumbe mzito kwa waamuzi wengine wanaendelea kuendesha mechi za ligi kuu Tanzania bara huku wakitoa yale maamuzi ambayo sio sahihi. Sakata hili la muamuzi Ahmed Arajiga linaonyesha jinsi gani masuala ya uamuzi wa mechi yanapochukuliwa kwa uzito mkubwa katika soka la Tanzania. Sasa hili jambo kwa upande wetu tunasema kwamba limekuwa ni kawaida kwa sababu tumekuwa tukiona waamuzi wanakosea mara kwa mara. Sasa taarifa rasmi kamati masaa 72 watatoa kupitia kurasa za kijamii za TFF, ambapo muda wote watatoa barua juu ya kupitia baada ya mapitio ya mchezo huo.